Sawa, asanteni sana wanabunge na nimeshukuru sana kwa nafasi hii ambayo nimepewa ili wasalimia. Mimi ni mgeni hapa, sijawahi kuwa hapa, lakini nimewahi kuwa kwa ile bunge nyingine huko Jivanji. Na kwa majina nimesema naitwa Douglas Karige ama Sisi ni Sisi kwa mitandao. Utanipata huko niko kwa mitandao, najiita Sisi ni Sisi. Ukiniona tu hivi kwa mitandao, mimi mambo yangu ni siasa, lakini jogoo akiwa mgeni mahali hajazoea hawezi wika. Unajua lazima utulie usikie bila wale wengine wanaongea. Wewe wetu wala kijiji. Wewe. Kwa hivyo yangu yatakuwa machache sana. Kwanza ni kuwasalimia na kuwashukuru sana na tena kuwasikiza na kuelewa yale ambayo mnasema. Nimeshukuru sana na nimesikia mnajadiliana majadiliano ambayo ni ya maana sana, na ile kitu ya maana ama ile kitu muhimu sana ni kuhakikisha ya kwamba sisi wote tuko na lengo moja ya kupata ama kuhakikisha ya kwamba Kenya yetu iko na uongozi ambao sisi wote tunasikia tuko sawa, tuko na kama ni mambo ya kuwa na peace kwa Kenya hii yetu. Hiyo ni kitu ya maana sana. Mambo ya viongozi, tuseme tunaongea mambo ya Raila Amolo Odinga akiwa kiongozi wa taifa, William Samoei Ruto akiwa kiongozi wa taifa, ama yule mtu mwingine yote anaweza kuwa kiongozi wa taifa. Isikuwe ati tunaongea ati tukua na huyu hatuna amani, tukua na huyu hatuna amani. Kama tuko na amani, ikuwe ni Raila na anatuongoza na tuko na amani na mambo ya Kenya inaendelea vizuri. Hii ingine siasa nyingine ya kawaida lazima itakuwa kila wakati kama kuna kiongozi wa pande yoyote, lakini isikuwe ati tukua na kiongozi kutoka side fulani kuna Wakenya wengine hawana amani. Lakini kama tuko na amani, hiyo ndio kitu ya maana ama ndio ile kitu ya muhimu sana. Sitakuongea mengi, lakini nataka kuguzia jambo moja tu peke yake ili niondoke kwa uwanja, kwa sababu nataka kuwasikiza pia. Ile kitu nataka kusema ni kuhusiana na president ambaye tuko naye kwa wakati huu ambaye ni William Samoei Ruto. Kama kuna rais ambaye amewekewa majina, ametagiwa majina, ameitwa mwizi, lakini wakati alifocus na kusema yeye anataka kuwa kiongozi wa taifa, hayo yote hayakumfanya asiendelee na kupiga siasa yake na kuongea na watu, na mara ya mwisho na mwisho akakuwa ndio president ndiye amekalia kiti. Kwa hivyo hii maneno yote tunasikia, sijui watu wa bandi wanaitwa ni wakabila, wengine wanakuwa sijui nini, hiyo yote ni kasheshe ya kawaida. Ila tu kiongozi akiwa pale, wewe kubali wakikuita mkabila ama wasikuita mkabila. Wewe kama uko na ile haja ya kuongoza Kenya, wewe ingia kwa watu, ongea na watu na ueleze sera zako, na watu wakikubali watakuchagua. Kwa sababu kama William Samoei Ruto alichaguliwa, bado watu wakijua ni mwizi ama alikuwa anaitwa mwizi na mwisho akachaguliwa. Kwa hivyo hata ukiitwa mkabila utachaguliwa. Kitu ile nyingine nikimalizia niseme, wakati William Samoei Ruto aliingia kwa saidi ya mlima na kaomba kura, alikuwa anasema nataka niingie pale nipeleke yule mzee nyumbani, nipeleke Bondo. Hiyo ndio sera ambayo alikuwa anaingia nayo. Lakini kwa wakati huu tumeona mambo ni kama imegeuka kidogo. Sasa imekuwa ni pande ile tupeleke wale wa kabila nyumbani. Hiyo yote ndio maana nasema hiyo yote ni siasa tu. Ila tu sisi wenyewe kama Wakenya tujue kwamba sisi wote ni wamoja. Hakuna mambo ya kutofautiana. Mimi nimekuja hapa nimealikwa na rafiki yangu, lakini vile nimekuja hapa nimepokelewa na nikaambiwa keti pale, nikaona kuna wanabunge walikuwa pale na labda hata hawezi ongea ile lugha yangu ya mama, lakini wakanipa ile heshima ya kusema ama ya kuwa mgeni, na nikakaa pale na tukiongea hapa sisi tunaelewana sisi wote kama Wakenya. Kwa hivyo maneno yote kuambiwa sijui pande hii pande ile, yote tuchukulie ni siasa ya kawaida. Tupige siasa zetu, tuongee na wananchi, lakini lengo letu ikuwe ni moja tu, amani idumu katika taifa letu. Sisi wote tuendelee na maisha ambayo sisi hatusikii ni kama wengine wametengwa, wengine wanasikia ni kama hawako sawa na wale wengine. Lakini tuseme sasa wakati siasa imeletwa kwa mlima, kuna watu wa Lakeside wanasikia sisi hatufai, na wakati wameenda side ya Lakeside na watu wa mlima wanasikia hapa. Hiyo siasa ndio tunasema hiyo tuichukulie ni siasa tu, lakini sisi wenyewe tukua huku ndani tukue tunaelewana vizuri,
na tukue tunaendelea namna ile, na tuhakikisha kwamba at the end of the day our nation is together, we are together, and we will strive when we are together. Thank you very much, Speaker. Nimeshukuru.